the price of the item, the more the valuable items. The Bible says in the book of Peter, in a big house there are many items. Some are of brass, others are of gold, and all of them are usable, but the value is different. The value is different. And if there is something, if there is a place where Christians have failed, is a place of value. My interpreter, I don't know what is value in Kiswahili. So you can help me, what is value in Kiswahili? Dhamana. Hallelujah. Atumtapie makofi mazuri. Nimetafuta mpaka kwa kamusi yangu nikakosa. Bwana asifiwe. Amen. And let me tell you this, as a Christian, one of the things that you should work for is value. One of the things that you should work for is value. And for you, for people to value you, you must have work for your value. Look somehow like Christian. For people to value you, you must add your value. Your value is determined by how many people pursues you or how many people follows you. When I told you the other day, I don't have a problem with people who are not in love, they don't like you. My question is, why are they supposed to like you? Do you have something that can attract? Value attracts. Value attracts. One has to feel. Glory to God. Proverbs chapter 17, verses 8. And 18 verses 16. Proverbs chapter 17 verses 8. And Proverbs 18 verses 16. Macho yangu ni kidogo. Na venye tu macho iko kidogo ndio unaona kidogo. Hallelujah. Kuja hapa tukusaidiane. Yes. Hayoge, nzupi mfanyia kitu. Pija ya mashadi mfanyia, shadi tetea. Proverbs 17:8. Yes. Proverbs chapter 17 verses 8. A gift is as a precious stone in the eyes of him that has it. A gift is as a precious stone in the eyes of him that has it. A gift is like a precious stone in the eyes of who has it. Whithersoever it is turned, it is prospered. It prospers. A gift can prosper you. How many people know that there are people who have been prospered by singing? Wangapi wanajua kuna watu ambao wamenawiri kupitia kuimba? There are people just because of singing. Kuna watu kwa sababu tu ya kuimba. They are rich. Wametajirika. There are people who has been learning. Kuna watu ambao wamekuwa wakikimbia. Wanariadha. Good. They have become rich. Wametajirika. Because of the gift. Kwa sababu ya kipawa. And the gift that they have. Na kipawa ambacho wako nacho. It is one thing to have a gift. Ni unaweza kuwa na kipawa. And it is another thing to work for your gift. Na kuna pia kufanyia kazi kile kipawa. Hallelujah. Amen. Mtu kama nisuki anaweza kimbia sana.
Lazima ufanyie kazi ibaki power chako. The problem that we have today is shida ambayo tuko nayo siku ya leo. Especially in Africa and in Kenya. Kwa Waafrika ama wa Kenya. Specifically in Christianity. Kwa Wakristo wa Kristiano. Particularly the spiritual people. Sana sana watu wa kiroho. Tunapokea vitu magari makubwa. I'm only to remain down with your bicycle. Na tunabaki tu pale. Hello. Hello. And Bill Gates is still prospering. Hello. You cannot fight a man wezi pigana na mtu who has value. Ambaye ako na dhamana. No matter how you fight him. Today we know the guy who is called Zuckerberg. Bwana asifiwe. Amen. Do you know Zuckerberg? The owner of WhatsApp and Facebook? Zuckerberg, you cannot devalue that man. No matter how you hate that man. Haijalishi unachukia yule mtu kiwango kipi. Later you need him. Baadaye utamhitaji. Bwana asifiwe. Amen. Si utaenda tu Facebook. You cannot resist a man with value. Huwezi kataana na mtu ama kupingana na mtu ambaye ana dhamana. If you want people to come to you, ukitaka watu come to you. Ukitaka watu wakuje kwako. Church, if you want people to come to this church, why do they come to this church? Do we have a content that they can receive? The thing that you have you added value into it? Kipawa ambacho uko nacho, je, umekifanyia kazi? Hello? Amen. You have a gift. Uko na kipawa. And everybody here have a gift. I don't know why when we talk about gifts, we think about those people who are running, and we think about akina praise and worship when you are kona hizo vipawa. Everybody here have a gift. Kila mtu hapa ana kipawa. And I said the other day, even fingerprints that do not look alike, there is a specific thing that God has put in you, unique in its own way, that can make you earn money. Hallelujah. Amen. Let me say this. How much is this handkerchief? Hiki kitambaa cha pesa ngapi? Approximately. How much? 100. Right? How much unaweza inua pesa ngapi tu umegongwa? 100. Is it? So no matter how rich I am, I cannot buy this handkerchief a 1,000. Even if I'm a billionaire, the value does not allow. There are people who you cannot give more than 20 shillings because of the value. Kuna watu hawezi patia hata zaidi ya shilingi 20. Bwana asifiwe. Amen. Ni kwa nini kwa mtu fulani ukitembea unaenda tu na sukari na maziwa, na kuna kwingine una ukitembea lazima ujitayarishe vizuri because of the value. Bwana asifiwe. And I know how you value me by the way you come to me. Yes sir. Hallelujah. Yes sir. If you want to know how a person values you, ukitaka kujua mtu amekubeba aje, anakujana kwako aje. Let me tell you this. Nobody goes even to the house of king empty-handed. Hakuna mtu huwa anaenda katika nyumba ya mfalme mikono mitupu. They carry precious things. Wanabeba vitu vya thamani. The Bible says when Jesus was born, the astrologers knew that he is a king. Wakati Yesu alizaliwa, wasomi wa nyota walijua. And they knew the kind of a king is this. Na walijua ni mfalme aina gani. And they never looked for just items. Na hawakutafuta vitu tu. They looked for precious gifts. Walitafuta vipawa vya thamani. Precious spreads. Manukato ya thamani. And precious gold. Na dhahabu. And diamond. And they took it to the king. Na wakapelekea mfalme.
Because of the value. Kwa sababu ya thamani. The reason why people treat you the way they treat you. Sababu ya watu kukuchukua jinsi wanakuchukulia. It's because of the value that they see in me. Kwa sababu ya jinsi wanavyokutazama. Hallelujah. Amen. That is a person better kupasa kumpatia kuliko kumpatia ile uko nayo. Unafanya value yake na chenye uko nacho kwa mfuko unaona hakifai. Because of the value. I tell you, I never add value. The reason why many people gives you hardly is because of the value. Makoro na kwa mpaka kwa dima, fei ya kini teha. Wadhani ya gosu. Amen. Ato makoro na kwa kwa hiki. Watu huwa na wakikuangalia wanakupatia nini. Wana asifiwe. Amen. Ah, you must add value. Lazima upandishe kiwango. Wana asifiwe. Amen. You cannot pay a toilet cleaner the same amount with a doctor. Uwezi nipa mwoshaji wa choo pesa sawa na daktari. Yeah, it's not enough for a toilet cleaner. Just need a mop and water and soap. Are you getting me? Yes. What about a doctor? He has invested in himself. He has worked on himself. He has worked, he has gone to school, he has packaged himself, and he has gone under the process to reach where he is. That is why utaenda hospitali na kuona daktari unaambiwa ni giribiri, unasema hakuna shida na unaingia. Why? Because of the fire. Hallelujah. Are we together? Yes. Proverbs 18 verse 16. Proverbs 18:16. A man's gift, makes room for him and brings him before great men. A man's gift is a kipawa cha mtu. Makes room. Kinakutengenezea mahali. Let me tell you this. This world is full. There is no room. How about you? This one has no room. Everywhere is occupied. What are you hoping? One has a few. Can you come? Just you to come. One put us come. Let me show you this. What we get. Let's have it here. Can you put the door up? Put the door. Put the door. Put the door. Kabisa. Have you seen them? Not that you want a car. Natuka mshifanya vizuri. Musiyogopani. Bwana asifiwe. Nitamwombea kwa corona sana. Huko chini. There is no room here. Are you getting me? But what will you get alone is your gift. No matter how squeezed this place is. Haijalishi mahali pamesongamana. If you are ukiwa na kipawa unatengeneza nafasi. Hallelujah. Amen. Your gift. Kipawa chako. Kitakutengenezea mahali. There are people who enter unaambiwa ukae chini. Kuna mtu anaweza ingia kwa hii taxi sahi. Ni kule moto ungeingia kwa ndani ile naishi. Nianzie baada ya mtu. Atendeje kurudia hivi. Bwana asifiwe. If when you leave a certain group there is no impact, negative or positive, then you are not adding value. And never work with people who does not add value to you. Never work with mediocres. You may be seated. God bless you. Never work with mediocres. Average. If you settle with the people who are average, ukiona watu ukikana watu wa kiwango fulani, you will never reach where you want to reach. Hautafika mahali unataka kufika. Look for people who will challenge you. Tafuta watu ambao watakupatia changamoto. Kwa watu uki
kiiba unaambiwa leo raina afya wewe. Na kwa nini wakagoragia? Are you getting me? Why? Because when you are challenged, you will improve. Wakati umepewa changamoto utainua kiwango chako. Devices of the devil, if you are intercessor, he puts you to a place where people do not pray, you become number one. One of the ways of killing men's gift is by putting you to a people who has no value. Kikundi cha watu ambao hawana thamani. Wanasifiwe. Mtu ambaye hakunywa kikombe. Mtu aliyotaji wa lajoni. Akiasia kwenda kwa walevi. Abelia wodi kwenye Yesu. Anaonekana kafikia James Mark. Onekana na nawe bure. But wait for 3 months. Mngojee miezi mitatu. There will be no difference. Hakutakuwa na utofauti. There is a Chinese proverb that says if you walk with the 5 millionaires, then you'll be the next. Kuna msema kwa unasema ukitembea na wabingwa na milionea kwa tano atawe utakuwa utafuata. No matter how poor you are. Haijalishi wewe ni maskini kiwango kipi. You will be the next. Utafuata hapo. Millionaires talks about millionaires. Kwa sababu hao watu they talks about deals. Wanaongea kuhusu mambo makubwa. You know there is a very big gap between rich people and poor people. Kuna pana kubwa sana kati ya matajiri na maskini. Poor people talks about rich people. Watu wa maskini wanaongea sana kuhusu wa matajiri. And this talks about deals and businesses. Na matajiri wanaongea kuhusu manyumba na biashara. If you are sitting in a place. Ukiketi mahali. Wanakwambia venye bodi yako imeingia kwa serikali. Na mambo yao yaje mwingine tajiri karibu. Bwana asifiwe. If you are in a group that talks about how this type of hair is better than the other one, run away. No hairstyle will add you value. The value of a man or a woman is between the ears. We don't know your value until you speak. I love the day, one of the days there is a great man of God, the late Myers Munro, one of the days he came to Kenya. Kuna siku mtumishi mmoja wa Mungu alikuja Kenya. And entrance fee was 10,000. Na pesa ya kuingia ilikuwa 10,000. And I said I must go to that meeting. Nikasema lazima nitaenda kwa ile mkutano. Entrance. I thought I was we would be very few because it is 10,000. Ilifikiria tutakuwa wachache sana kwa sababu ni 10,000. So when I went, wakati nilienda pale, I was in the back seat and I was watching him from a screen. Nilienda kiti cha nyuma na nilikuwa ninamtazamia kwa runinga. People who have value attract money. Watu ambao wako na dhamana wanavutia pesa. Money will never come to a valueless person. Pesa haitakuja tu kwa mtu ambaye hana faida. Hallelujah.
Don't shout much, read much. Usipige kelele, soma sana. By Lord, say it not. Don't just sit there. There are gifts that you can have and attract only poor people. Kuna vipawa unaweza kuwa nazo na unavutia tu watu maskini. There are gifts that you can have and attract only rich people. Kuna vipawa unaweza kuwa nazo na unavutia tu watu. There are gifts that you can have that can attract only educated people. Na kuna vipawa unaweza kuwa nazo zinavutia tu watu ambao wamesoma. There is even a gift that can only attract people of your tribe. Kuna pia kipawa ambacho kinavutia tu watu wa kabila lako. But there is this gift. Lakini kuna hiki kipawa. Attract everybody. Ya kitu ambacho kinaweza kuvutia kila mtu. May you got that gift in the name of Jesus. Na unapokea kile kipawa kwa jina la Yesu. The world is looking for you. Ya kwamba ulimwengu unakutafuta. They need your counsel. Wanatafuta mashauri yako. I love Bishop Oyedepo. Ninapenda mimi mtumishi wa Mungu. So many governments look for him. Mataifa mengi yanamtafuta. To give them wisdom on leadership. Hey. You are looking for a person to give you mind. Unatafuta mtu akupatie hekima. President, the former president of Nigeria. Rais wa kale wa Nigeria. He was called when he ametoka kabla yeye amejea Muislamu. Kule mwingine alikuwa anaitwa nani? You don't even know. Na si wapi bali? My teacher told me this. Mwalimu wangu aliniambia hivi. You must know something about everything. Lazima ujue kitu kuhusu kila kitu. Not everything about something. Na sio kila kitu kuhusu kitu. Make sure you know something about everything. Hakikisha umejua kitu kuhusu kila kitu. In my training, kwa mafunzo yangu, paramilitary, I made sure I have known something about everything. Nilihakikisha nimejua kitu kuhusu kila kitu. Ask for a book. I am a good keyboardist. Me. What has it been? Give me a car, I'll drive. Give me a motorbike, I'll drive. Give me a motorcycle, I'll drive. Give me a helicopter, nitaipandisha. I know something about everything. There are people who knows everything about something. Kuna watu wanajua kila kitu. And nothing else apart from that. Na hakuna kitu kingine zaidi ya kile. Acha wapatane na corona. Na tu ulikuwa unajua tu kupika maruga mamohiki. Mohiki na maradhi lile. You cannot fit. Dogiota do message ya. Dogiota kwe inaimia. You must have something better than what you think. Lazima uwe na kitu zaidi ya kile ambacho unajua. Nilipomwambia ng'ombe zingine zilitoka Canaan zikaenda Egypt. Ng'ombe zingine kana zisiende Misri. Zikapelekwa na ng'ombe zingine. Sikitoa ile ng'ombe yake. In short, I'm saying the sons of Jacob. Na kwa ufupi ninasema wana wa Yakobo. Even at the United. Hata kwa miaka yale ya 90. Kumekuwa na njaa. Kukiliana. Lakini badala wafikirie waweze ng'ombe wanunue mahindi. No, wanaambia shilingi ngapi ng'ombe wanunue mahindi. Wanaweka ng'ombe zao Egypt. Watu wao wapi sio mali kwa na wao wanaenda Egypt. Na ng'ombe shilingi Misri. In fact, hata wakiwa at the age of 90, their father was 130. Na baba yao anawaambia mtingetie business simwende Misri mkaangalia kama kuna chakula. They cannot think for themselves. Anaita ile zao guy. Sasa sisi ni ng'ombe zimepeleka zingine hivi. In fact wakati walifika hivi bibili nasema kwamba hivi tulisoma jana ya kwamba hawa watu watu wengi wakati Yusufu alisema na madugu zangu wamekuja hapa wakaulizwa nyinyi mnafanyaga what is your occupation? We learned that yesterday, right? What is your occupation? Wakasema nini? Sisi mababu zetu and our forefathers. Hatuna kazi nyingine na kulidia. Kulisha tu. Hakuna kitu kingine unajua. You know only what your mother taught you. Unajua tu kile ambacho mama yako alikufunza. Jesus, as you as don't be got assist as your mother utaongea ila nani na wewe ambaye hatembei anajua tu mama yake anajua kupika. Wewe tembea uone mambo. Tembea uone kuna vitu vingine mzuri. Bwana asifiwe. Amen. Yusuf, you
Lazima utembee ujuane na watu. You know how things are done. Ujue jinsi mambo yanafanywa. Jinsi mambo yanafanywa. Bwana asifiwe. Amen. Via things that attract people. You don't advertise yourself. Kuna vitu ambazo zinavutia watu hauendi ukijitangaza. You don't need to say that you are coming. Hauhitaji kusema unakuja. But you are present, you attract people. Lakini kuwepo wako unavutia watu. Bwana asifiwe. Close your eyes. What you have, how many people can it attract? Some of us, even the thing that they have, cannot even attract them. It cannot even attract you. It does not have value. Does not benefit you. Where there are men who are doing exploits, who are doing things in a very mighty way. Now, let me tell you this. Is a man like Jimmy. I think he's younger than my brother Jimmy. He lives 24 hours in a day. He breathes oxygen. But every hour, he makes more than 365,000. Hiyo ukipewa tu hivi. Ile anatengeneza ni sali moja. Unaacha tu na kazi. Unasema hiyo kanisa yenu ni chafu sana, nitaenda kanisa nyingine, nitamjengea kanisa nyingine kwa fulani. Bwana asifiwe. Tell your neighbor, add your value. Read for us Mark chapter 1 verse 7. And when they had found him, they said unto him, they said, what did they see? What is happening? All men seek for you. Uh-huh. All men seek for you. One of the days. Siku moja. Kuna chati naitwa AACCNS. Na huko kwetu. Iko huko na huko mahali kunaitwa na huko juu kabisa. Au ni wame tukaruwaya. Kitu kama hicho. And they had a harambee. That is the time that this guy who's called Mashangi was on heat. I don't know whether it is Mashangi or Kihenge, one of them. And they say, kwa mwana walikuwa na harambe, wakasema, waite kuwa Kihenge. Wakamuita. Na wakati waliita huyo jamaa, kwa mwana nilikuwa na juwana na jamaa fulani, sanye diki yezane msie, Karugo Wathangwa. So, nikapigia jamaa mwingine wa kwetu, wabaya likuwa nafikia Karugo Wathangwa. So, tukaenda tukatafuta Karugo bia tukafutia Mashani. Mashani alituambia, atatulipisha 50,000. Lakini tukamwambia sasa hii kanisa iko mashambani, haitawezekana. Akasema, basi kama ni hivyo, aendewe kutoka Nairobi. So we sacrificed, tukatafuta gari, personal, ikamuleta mpaka wapi? Mashambani, kwa kanisa. Wakati huo, watu wa mashambani, watu wa Kadara, watu wa na huko juu, wanakuja wamejaa hivi. Wajione mashambani. Anasifiwe. When he came, wakati alianza kuongea, alisema kama utani hakili ya doa. Inyo wada mwaketa kuhinyona. Gini ayo nilio ina dana ya naika na ifu ya maile ya uja. Na watu wanacheka na nikitusiwa. In the prayer for pastor. Bwana asifiwe. Amen. Why? Because the king
gift that he has. Kwa sababu kipawa alichokuwa nacho. He's attracting people. He has value. Kinakikua kinavutia watu. Show work for what you have. Fanyia kazi kile ambacho uko nacho. Don't tell me to pray for the spirit of rejection. Usiniambie ni kuombe upate kibali. The reason why you are rejected is because you don't have something that can be loved. Ili nafanya ukakataliwe ni kwa kuwa hauna kitu ambacho kinaweza pendwa. Let me tell this figure it will never take you anywhere. Wacha nikuambie mwili mzuri hauwezi kukupeleka mahali. Ubodia ama what do you call it? Hii ya wanaume. Six pack will not take you anywhere. Women don't for a six pack. Wa mama msitafute watu wa kwazee wa ndoa. Look for six cars. Are you getting me? Leo wana mwanamke alikalipia ni maki maso sisi ni maso sisi mkole ya mkombe. Unaangalia nyama ni nyama zitakusaidia na nini? Ndio anakuambia angalia venye niko angalia hapa. Venye nimeunga. Unafanya vizuri. Wewe. Hautaikula mlale. Look for a man who has value. Tafuta mtu ambaye ako na thamani. Hata kama mtu anaweza kuwa hana pesa. No, ako na lina pesa. But he is smart. Lakini mawazo yake yako sawa. Bwana asifiwe. Amen. Don't possess other people's cars. Usijishikie magari ya wenyewe. Add into yourself a value that will attract that car. Jiongezee thamani ambayo itavutia gari.